Natokea kitengo cha huduma, kurugenzi ya huduma za wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Katika mahafali, katika maonyesho haya ya Sabasaba, kitengo chetu kimekuja kuwaambia Watanzania au vijana ambao wanajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Katika kitengo chetu, shughuli tunazojishughulisha nazo ni shughuli za huduma za wanafunzi ambazo ni malezi ya wanafunzi wanapoingia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wanafunzi wanapoingia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwanza kabisa wanapokuwa wamepata usajili, tunawapa huduma ya malazi, mahali pa kulala. Tunakuwa tumewaandalia mahali pa kulala. Kwa hiyo kila mwanafunzi wa mwaka wa kwanza anapata huduma hiyo ya mahali pa kulala. Baada ya kuwa wameshapata huduma ya kulala, wanafunzi wetu wanapokuwa chuoni, pia tunawapa huduma za afya na chakula. Huduma za afya za chakula na za afya ni kwa ajili ya bima ya afya, au mwanafunzi pengine anapokuwa mgonjwa, kuna huduma pia ya hospitali, na anapokuwa hospitali pengine amelazwa, tunasaidia kuwapelekea chakula, kwa sababu sisi tunasimama kama wazazi tunapokuwa hapa chuoni. Kwa hiyo tunawapelekea chakula na kuwatembelea kujua hali zao. Na pia tunashughulika na kitengo cha bima ya afya kwa ajili ya kuwasaidia waweze kukata bima zao za afya wale ambao hawana. Lakini pia tuna cafeteria ambazo wanapata chakula, na hizo cafeteria sisi ziko chini yetu kwa sababu tunaangalia usalama wa chakula chao. Lakini pia katika kitengo chetu tunashughulika na kuwapa ushauri mbalimbali wanafunzi. Wanapokuwa chuoni, wakati mwingine wanapata msongo wa mawazo, pengine katika kipengele cha mahusiano, pengine katika kipengele cha masomo. Kwa hiyo tunawapa ushauri mbalimbali namna gani ya kuweza kumudu ile hali ya msongo wa mawazo, waweze kuendana na masomo, kwa sababu masomo ndio kitu kikubwa ambacho kimewaleta hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia wanafunzi wanapokuwa chuoni, tuna kitengo cha viongozi wa wanafunzi na sheria, ambacho kitengo hicho kinashughulikia na uongozi wa wanafunzi unaoitwa daruso. Wanafunzi tuna pamoja na kufundishwa, lakini pia tunawawezesha waweze kuwa viongozi ndani ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, kuwaongoza wenzao, tukiamini kwamba wanafunzi hawa baadaye ndio watakuwa viongozi wa baadaye. Kwa hiyo tunawapa wanachaguliwa na wanafunzi wenzao ili wapewe hiyo fursa ya wao kuwa viongozi wa wanafunzi. Hizo ndio huduma zetu ambazo tunazitoa katika kitengo chetu cha huduma za wanafunzi. Asante sana.